But we are telling our public servants, wewe ukiwa PS, wewe ukiwa county commissioner, wewe ukiwa DC na DO, wewe ukiwa OCPD, wewe ukiwa polisi, the constitution is protecting your job. Wewe uchaguzi hii lazima iwe ni ya haki na uhuru. Don't be intimidated. Huyu rafiki yetu Uhuru anasukutisa pekee. But if you decide to interfere with the election, hapa kutoka mwingi, we are telling those public servants, you will carry the cross alone. Hawa wakenya ndio wana haki kikatiba kuchagua viongozi wao kuanzia MCA paka president. Kiongozi wetu Kalonzo ameteswa. Huyu Sonko ameteswa. Ule anamtesa ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Mnasikia? Mnakubali ni Wakamba? Muzikubali watoto wenu wateswe. Sisi tumeamua kwa kauli moja. Hii uchaguzi huu lazima mtoto wa maskini na tajiri wataamua maneno ya Kenya.